Lugha ni chombo cha mawasiliano na siku zote huleta uwiano na utangamano miongoni mwa wanajamii. Hata wanyama wenyewe wana lugha zao ambazo wanatumia katika mawasiliano yao. Tafakari hali ingekuwaje iwapo tusingekuwa na njia yoyote ya kuwasiliana. Katika Biblia takatifu, yanasimuliwa masaibu yaliyowafika wajenzi wa mnara wa Babeli, Mungu alipowatia katika hali ya sintofahamu wakati kila mmoja alianza kusema kwa lugha tofauti na mwenzake. Wakawa hawapatani kwa lolote na ndipo mradi wao ukagonga mwamba. Zama za awali, wanahistoria husema kwamba wageni waliofika katika ukanda wa Afrika Mashariki kufanya biashara na wenyeji walikabiliwa na wakati mgumu, kwani wasingeweza kuwasiliana kutokana na tofauti zao za lugha. Leo hii duniani kuna lugha aina ainati zinazozungumzwa na watu kutoka pembe tofauti tofauti. Hata lugha zinazokubalika kutumika kimataifa bado zina utofauti wake. Kutokana na utandawazi na maendeleo ya kiteknolojia, ulimwengu umekuwa kama kijiji kidogo tu, na watu wanatangamana kila kukicha, aidha ana kwa ana au mitandaoni. Lakini wanadamu hawa hutangamana vipi ili hali wanazungumza lugha tofauti? Japo kuna baadhi ya watu ambao wamefanya bidii kujifunza lugha za wengine, asilimia kubwa hutegemea huduma za tafsiri na ukalimani. Tafsiri na ukalimani huwezesha watu kutoka lugha na tamaduni tofauti tofauti kuwasiliana na kuelewana. Hii inafungua milango ya biashara, diplomasia, elimu na ushirikiano wa kimataifa. Aidha, tafsiri na ukalimani huwezesha uhamishaji wa maarifa kutoka lugha moja hadi nyingine. Hii inaruhusu watu kusoma na kuchambua kazi za fasihi, sayansi, teknolojia na utamaduni kutoka kote ulimwenguni. Biashara miongoni mwa mataifa huimarika kwa kuvunja vizuizi vya lugha na kuhakikisha kuwa makubaliano ya biashara na mikataba inaeleweka vizuri. Nani asiyejua kwamba katika mazungumzo ya kimataifa na mikutano ya kidiplomasia, tafsiri na ukalimani ni muhimu ili kuhakikisha kuwa maoni na sera za nchi zinaweza kueleweka kwa usahihi. Katika nyanja za kitaaluma na mifumo ya elimu, matini hutafsiriwa ili kusaidia wasomi na wengine kuelewa maarifa yaliyoandikwa kwa lugha wasizozielewa. Tafsiri na ukalimani hutoa nafasi kwa watu wa tamaduni tofauti kushirikishana hadithi, fasihi na utamaduni wao, hivyo husaidia kuimarisha uhusiano wa kijamii. Watu wenye ujuzi wa tafsiri na ukalimani wanaweza kupata fursa za ajira katika sekta mbalimbali. Huku Kiswahili kikiendelea kutamba hapa nchini na kote duniani, kuna haja ya kuhakikisha kwamba hatujaachwa nyuma katika tasnia hii ya tafsiri na ukalimani. Hata wale wasiojua Kiswahili wataweza kusoma sera zake, utamaduni na zaidi kujifunza matumizi yake. Na kwa leo, hiyo ndio falsafa ya mdarisi.